Habari wapendwa wangu, na wapenda sana. Leo ni siku kuu au ni kumbukizi ya siku yangu ya kuzaliwa. Nimepata neema ya kuweza kusherekea siku kuu yangu, kumbukizi yangu ya kuzaliwa kwangu tarehe kama ya leo, pamoja na familia yangu, aunti yangu kipenzi, wadogo zangu, na najua kuna uwepo wa wengine walioko huko, lakini ndo basi tena hamjabahatika kupata neema ya kuweza kuwepo hapa na kula keki. Siku yangu napendaga kuita my code, kwa sababu tarehe zangu ni zile kodi za Tanzania 255. I'm Tanzania, nina amani, nina upendo, kwa sababu nimezaliwa Tanzania. Nchi yangu ni nchi ya upendo, nchi ya amani. Kwa hiyo Mungu hakufanya makosa mimi kuzaliwa Tanzania. Nawapenda sana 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 sana. Pia kabla sijakata siku, niongee ilokoloni, ni kwamba kwa niaba ya familia yangu, lakini hii ni kwa ajili yangu, aunti yangu, nakupenda sana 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 sana. Ubaya waga hujui, na Mungu alipichaga moyo unajua, lakini nakupenda ukweli. Wadogo zangu, nawapenda. Tabon boy, tabon girl, lakini ndo wadogo zangu. Nyuma ya kamera yuko anko wangu, ni rafiki yangu, ni mama yangu, ni baba yangu. Yani sijui niseme ni nini, ila ni kila kitu, kwa sababu sijaifanya ujinga akaniacha, sijaifanya uzuri akaniacha. Yani ana play party zote mbili, yani kwamba akafanya vizuri anapongezwa, akafanya vibaya huyu anakasolewa. Anko wangu, nakupenda sana sana sana. Mungu azidi kukutunza wewe pamoja na familia yako yote. Pia mama angu Rose Mwasabwite, nakupenda sana. Wewe ni mama angu shujaa. Unajua jinsi gani umenilea, umenitunza vizuri, umenionyesha upendo, na yani ule upendo wa kweli wa kupendwa na lika zote, wadogo, lika yangu, na hata watu wakubwa kwangu. Kwa kweli ninajivunia sana uwepo wako. Kuna kila mtu ana mama, lakini wewe ni mama wa tofauti sana kwangu. Nakupenda. Halikadhalika kwetu tuko wanne, lakini nina kaka yangu mpeni mdogo wangu Rugano Mwasabwite. Nakupenda sana sana sana, japokuwa ni msumbufu. Sijui yake ni kwa nini nimebatika wadogo wote wasumbufu. Nakwambia sijui ni kwa nini. Pia kuna Ruth, kuna Angel, wote nawapenda, na kuna wadogo zangu wengine, wadogo wa Uncle Edith, wa Uncle Gwamaka, Uncle Frank, Uncle Obet, mama angu mdogo Staini, nipacha angu, waga watu wanapenda kunifananisha naye. Nawapenda, nawapenda, na ndugu zangu wengine wote nawapenda. Nilobatika kuwa nanyi karibu, na wengine ambao sijabatika kuwa nanyi karibu, lakini nawapenda sana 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 sana. Tunakata keki. Nimbie. Hicho kitengo nilifeli. Happy birthday. Asa mwanabidi yangu. Tuchukue vesti zangu. Hebu nimbieni. Happy birthday to you. Happy birthday dear Tumpe. Happy birthday to you. Happy birthday to me. Yeah man. Kati keki. Hapa ndani bana kuna utawala. Anze huyo mama. Kuna mmoja uwaga akiwekwa wa mwisho. Sherehe inaharibika. Anaanza da Karen. Kaka, wow. Kaka, wow. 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 Wow.
Kwa kweli binafsi nimefurahi kama alivyozungumza mjomba wangu Tumpe. Kiukweli nawapenda sana wajomba zangu, lakini ni mtu ambaye sitakagi ujinga kabisa. Mungu akubariki sana na kutakia kila laheri katika maisha yako. Kwa niaba ya wajomba zako wote niseme tunashukuru sana kwa kutambua nafasi zetu pamoja na shangazi zako wote. Nawapenda sana wajomba zangu pamoja na watoto wangu. Mimi ni mzee wa kunyoosha. Haya, taka kunilisha keki. Basi. Ah, wow.